ndotso jusabanu yakazeba ayizo yorsa joka ndajani woy iblisa shetwan woy uzaya shaka jalola imrumsha hage ngina yekote ndele pajabanu watofanyilo ya kimrumshe yekote nroaji ya kimrumme heni wakati ya jibiwa yeto jusakaza shahini usiku ya kazawo ya uhusa majwai ya kutimu kume au ya kutimu ya utimu disi alafu shetwani ya uzaya parjuru wana wa kutimu swasandisi yani savedir shakjur ya ushinda hazaya swasandisi waundo wa shashi ndajanyi unarama iblisa harimo usiku ya ushinda hazaya swasandis des enfants waude kaza wa shashi wana mengu mfukare parjuru ya ukayeto kaza abuho kaza hazaya wanruwala ya majwai yeto usa majwai hamankuhu ya kakaza yeto usa juwai hamankuhu alafu haina juwaiba na yokume haina juwaizima litowa wana mengu mfukare imagine majwai kume haina joyzima litoa wana mengo mfukari 70. Ça veut dire 70 fois 10. Ya munga mjo unambia ewao waongo wangavi 70 fois 10 waunda uyakuza ya hena usiku 70 fois 10 hizo shetwani katina haja na mazaraka wala katina haja na ukumbi katina haja na mbi uange normali wakata juju sakaza ya zao wana utujuru yetu za mazetwa hizo ya buharimwale suala ilu mdukana shetwani ye kajalola ndajale kajalola sha shetwani yengu zayo, shanda jale yekatu zayo. Alafu emuhodari hato wari muidange, anda mweje harimaze makriza iblisa ya zifanya pia no shetwani ya kozaini babatu adamu nizo pia, fangile mitume nizo pia, neze makriza hiangamize dunia, mtume sallallahu alaihi wasallama ngura mbiyukana harimu hadithi ya sahih mundu an khalaqa Allahu al-ardha wa man alaiha, mundu an khalaqa Allahu Adam ranzo usiku mnyezi mungu ya umba mbaba hatu Adamu, ateduni ya ijeise, kabati fitina zero la tendea le fitina landa jali. Kawana uja shiumbe, kawana uja mwanadamu, wala jine, wala tijindobi, udanji, wahatuari, waushinda ya badili mwanadamu hari mwasegondi, ya mrende kafiri, besho awe uswali wa ufunga wenda heji memunga webu hari mwe alikaba ngo uswali jao mdanje ujoka upotezo wanadamu ujoka hangamiza ya dunia inu yatendea ndajali mtumengo lezora ndosu kumungu ya umba Adam ateduna ijeis kabati fitina zero kabati fitina zero latendea ndajali savedir iblisa shetwani udingo mwishia, urizaini, ya zaini mbabatu Adam, ufanyoze makrizinu pia yangameza wangu. Kajajo shinda ya waswili, uhatuari, nedanje ya ndajale hataye mwatie. Ya bombe sehaina uluna kila selewa. Iliri njiu harumwe puwe ya raro, ya husu zenti hundajale la joko fanya. Shasati mjibu nile suala besi msamwelewa. Ibulisa, shetwani, yafanya hata ya njia yuko mbabatu Adamu ya kaya. Ya mhada ya dayena mzazatu hawata watolo ambevo ni waja dunia ni vani. Hata wahaja dunia ni vani. Basi kajajo shinda ya waswili hata. Kajajo shinda ya waswili ye danje ne hatwari ya ndajale. Bof, iblis. Shetwani, shetwani, kajajo shinda ya waswili ye hatwari ya ndajali. Zabarindi, hata kajajo waswili 20%. Je, 20% kajajo waswili. Shetwani, buli, saudungo mwishi ya utaala muna ushetwani wahae, kajajo waswili 20% ya hedanji ya ndajali. Amtsouni kapure vunzima, ili unelewe. Ngamuhuni kapure vunzima buwadzadza hangu. Buwa baba hangu ili mwelewe. Mtu mnika ni pruevu nzima basi. Au pruevu mbili. Ili njo urundelea. Pruevu nzima au mbili. Ibulisa shetwani. Harimwa au shetwani wa hai. Nezembi za hai. Nguna jele YouTube iti zimihe oke bateri ibaki witi. Ila bateri ikaibaki onzu abanga mwono ibaki witi. Bisiba nge tungonde na ubunguza. Ye bateri ya YouTube. E ya Facebook nge nje zao. Valebi din charge ze telefoni ava comme l'habitude nous charge c'est dit ouais on charge
ho huja tsundu zifuzo ntsipia shainu ya Facebook ni ukiridio charge no rongo shainu ya YouTube de seyo ke kirimro do charge no rongo wange tsungo remember bilo yabo basi no dobunguza mukunanzeze with zabake zishindezelile haizo amuni mnikoni example mbili basi example mbili ya mwandu harimo shetwani wa iblis ne shonga sha iblis no ulaani fuwa ya kuhangamiza mtu hata mtu fikira ambi hangamiza mtu sabuka jafungwa ni Mwenyezi Mungu shetwana buli wange libre nguzungule hoyanza nguzunguli haina period inge wakata adamu nge wakata mtume nuhu nge ngutwangamiza wandu efanye hazahe hangamiza wandu epoteza ejo kubalinda ayo tujo kubalinda shetwani kana kaufanya nje yengwangamiza mtu hata mtu fikira ungudujo uharaya, ungudujo ukubali, shetwana. Shetwana utaze fikira, utojo udunge, uharaya, udunge. Shikaja fungwa, nguzungulio idunia, 100%. Shanda jale hafungwa, ya tsirohe. Au kange danje. Yakubia sinima, ima nade mwange bida jimatele, nzuja kanga mwelewe hadisi. Eka mwelewe hadisi. Imagine, uka uoyi, habuliwa, nenda, uka tsiri danje na no, wanroha ku. Shawoyi, nafungwa uoyi, ya kentina, au kaya roha danje. Au hini manada murahane jaunika response. Hini mrubi sebi dia ilewe. Ukabofu. Woyihare nguwa fungwa. Ukaweko tina rusa urohibani. Haukaya roha yu problem. Ye roha wa basi. Ye dunia ngangami yao. Ye dunia basi. Woyihare nguwa fungwa. Ranzo wakati wa hemitume. Bisabwa ni manada mwasaha ilewe. Ranzo wakati wa hemitume. Ranzo wakati wa hezenabi. Hafungwa mbaba hanu wadzima katujuroa. Hatobazi ziwa wahanu ya tiroa. Tibas, haina mtume ya hajangu tuomba Mungu Mwenyezi Mungu mhifadhi nebwa na uu. Ya tiroe, ya timone. Ye mitume pia nga tungomba Mungu Mungu mhifadhi. Mungu mhifadhi ya tiroa. Hizo, ya waka ina mwanadamu mtimari mandasi. Ya waka sahandiso elewa. Hasahandiso njia ilaha. Imani ya ilewa kana. Unidajali nge danje swafirahana shetwani iblisa. Haukaika shetwani nde ya kadanje plusi. Shetu anajoka hafungwa ya yebahanu. Ambile uti rohe, imanawa umate dunia ngejo hangamia. Imanawa nrupia ngwajo uriki. Shahabuli wangu famyoza hazizahe na upoteza wanro na angamiza wanro ka, ngodo joo kubale uharai. Shetu anibulisa, wano ngodo joo fikiri ukenia kila, audhubillahi mshitarajimu. Wambia audhubillahi mshitarajimu, shetu anatawa. Ngodo joo wandi sota wazango swali, audhubillahi mshitarajimu utane shetu anu. Ngodo joo uje fikirambi za kishetu anu wanzo fanyembi, wambia audhubillahi utawa, shetu anu ya utawa nza. Umte umlat. Yukiri. Shanda jale, wakaitina a'udhu billahi, wakaitina bismillahi, wakaitina laqudu, wakaitina bismillah rahman rahim, wakaitina a'udhu billahi mshitun rajim, wakaitina subhanallah inlawe, wakaitina lahawla qatla billahi, wakaitina, da jale wakaitina, ukahamanda zinzanda jale, ama shetwana utefikira, wa huwa mbi a'udhu billahi mshitun rajim ya tawe. Uwanda jale wungutoja direct, wakaitina za udobu anda ya tena, wakanaka ujikashi ama iblis. Hawka ibilisa uwa jikashi ngu utuwa fikira. Dajali uwa kanaka ukashi. Uwongu ujo. Tibas, ya ushanje memuari. Ya ushanje ye memuari. Tibas, ya fanyo nrongo boko kazi japa uro jiri dunia. Woko za nrongo yuzo kapati mdoshinda zifanyo tote Mwenyezi Mungu. Yani, ya ubese weleo. Ibilisa kana doshinda fanyo za nrongo dajali ajuko fanyo. Ibilisa kana doshinda. Ibilisa kana ushinda ya rifanyi liye za nrongo ya fanyo za nrongo yuzo. Waka ibilisa ya jadoti ya wanduroho. Yon nrongo za Mungu. Ibilisa kana dushinda shetani. Kana dushinda jado tia wanduru hoja. Kana ushinda jado wonesa wanduru hafa. Kana ushinda ya doju sa wanduru makaburini. Kana ushinda ya nyese mvua kati huu. Yardia fanyi jao. Isitukizu kana ushinda. Isi nrongo za ki Mungu. Deufanyi. Woye Mungu deufanyi nrongo madizi. Nrongo za utaroho. Isi nrongo za Mungu. Yali ya juise mro kaburi. Isi nrongo za Mungu. Ya pumrusha hito. Isi nrongo za ki Mungu. Ya fanyi uzo ujuhambe. Isi nrongo za ki Mungu. Hizo ata shetwani kata tushinda androngo jizo. Na huo ndajale hanikiwa ye ruhusa, hanikiwa ye force, ni Mwenyezi Mungu kangu tushinda zifai. Mwenyezi Mungu mbulio kangu tushinda zifai. Haina juka hanza kangu tushinda zifai. Kangu tushinda zifai. Lesu alata inangilu wano. Iliru juwa kende leizo ndajale juko fali. Ya kesti yungi wano mufundu uweze. Raha minuto zijaisi. Ye namnaji. Namnaji. Haukabamu shetwani ni. Zabari hindi ni yani kwa yeforso inu ndajale. Zabari hindi Mwenyezi Mungu ya tumzia yeforso inu. Shaya mninka liberte yeforso inu. Ilusu anabisi nga wanda wa mra wanda juzi seba. Ili mninki wa reponsi. Nga wanda wa janda usabufu. Zabari hindi ni shetwa ndajale. Yani kiwa yeforso inu.
yani kiwane hatorinu ya joka ubuliwa ya rohe na waha sajulwe danje hake hajulwe hatoria hake nezindungu za hake mana hindini ya joka ubuliwa rohe mramaduo mana hindini ya joka ubuliwa ya rohe na wei danje hake ngejulwa ukange muhi nge hatuari ngujuangamiza izo nungu wa joka ufanya izo tindungu za mwanade mwadu shidafaki sha izo nungu za kimungu na waya iti mungu ngujoka ubuliwa zifanya yani mwanade mwadu wa juzi sekesto ya mandiyo. Ikanga mungu ujwamba bofu hui, yu kestio, ikanga wanduwa paroji, fikiri ya suala mani lwere dojibu. Na vanume mkwini mwendo mkwini fikiri yu ndoka, vani dajale henda hama upepu. Dajale henda hama upepu. Henda je, ye henda hama upepu. Yani, jimuramba event, jimuramba movant, jimuramba movement, nide mjua hu. Yani, dajale henda hama upepu. Yani upepu, alafu mtore, haukaba nwaba haye korona nge tungoji ha upepu. Alafunge tsungo ene yelu ni ya kamili. Na vani dajale ndama upepu. Dajale wetu ndama upepu. Vuu upepu. Alafamu tsore ya tena. Bofu, urdi ngori tuuhara tena. Dajale, yehenda hama upepu. Aukaye toka vanu rrrr marekani. Akavanu rrrr, na uyenda hama upepu. Jusi, dajale. Ngevanu mru shetu ndama jusi. Alafamu releyo, kandajale ngujoka uzungule dunia pia. Harimo usiku zima. Je, dajale enjour usiku zima ngujozungule dunia kamili yoke japo rojiri enjour dajale ngujozungulie dunia kamili harimo usiku zima Europa Marekani Asia Afrika ngujozungule dunia kamili harimo usiku zima moins de 24 heures moins de 24 heures ngujozungulie dunia kamili kabatsima wala tujobwa njia haina nyumba haina dahu. Kabatima na tutunji. Alafu mtore leuka itikezi la za rubahema vushe ya ndajale. Ya hele vushe la ndajale. Nge tingwe nje ze pisansi ya ndajale ye ne yaba inu ye virusi ino. Ndajale woyi hatuarira hana virusi ya corona. Ndajale. Kairi virusi ya corona kado shihwira hana mnarama ndajale. Ye unungu mhonungu jotapari mweshe mambibu fuwe. Kairi virusi kado shihwira. Kairi virus mille fois. Kairi virus mille fois. Rahana mna harama ndajali. Shinti hindu ndajali. Fundi engu joka ufanyaje bofundi. Narendeleye ze minuiti ba tibakishana kat a 5 minuiti au karuhu mwandise. Darasi. Tibakishana kat minuiti. Ili njube za nendeleye ze khabari tibakishana kat minuiti. Ndajali ekasa roha engu joka ufanyaje bofundi. Engu joka uroha na mnaje. Ide masuala meli ya ribaki ya basa. Rendeleye ingeza sazudo japre maudu wa ushao. Inshallah taala maudu ngardufa nye darasa. Mardeke mga mizuwe mbenze. Ne merkredi ngardufa nye darasa ne jweti. Ye vendredi kabati darasa. Ye vendredi kabati darasa. Yonde leve mars. Monti leve mars ndosu kuna zalo wa mimi. Losi u leve mars ndosu kuna zalo. Yabo usukwa mjo repozeshe hituwa. Nrono. Aukesa mdinde duwa. Aukesa mdinde masihu ya he miraji isra ne miraji. Joka nzarifanye duo. Yawe vandredi usikunazalo mjo repoza. Ukani uleve marsi. Ni repoze ndo shahituwa ndo. Ili yesa mdi. Rijeri. Rifanye ye duwa ndo. Ka shahituwa shitrankile. Ka shahituwa shituli. Abasa ngarija ubufundi. Iriwone. Engu joka urohaje. Ndajali. Eze nsi humengomine ngu joka ufanya. Nariwone inamna ya joka uroha. Ndajale omahalika uha hansiwa. Ndajale katina forsu za ushinda ya roho bahanu ya liyo. Mnyezi mungu hamfungu ndajale. He danje ya mnika. He hatuari ya mnika. He pisansi ya mnika. Zabaridi ni mungu watuka humbuli. Haukali nlohambu wa fitina. Linunde le fitina zero. Inde examen zero. Mungu ya joka ulauza o wanadamu. Ye ulona imani ya hajuu. Ne ulona ya mbabi. Ne ulona mabititi, ne utsina, ne zememuara. Ema na mungu wajoka humbuli, aukai inundi examen zero mungu ya ihansu harimwe dunia. Ranzu usiku ya umbe duna teje ise, mungu hatu mungu wa examen nzima. Ya dunia inu mitihani, problemu na mabwadi izo problemu. Shai ndajali. Mnyezi mungu wa hansu kalino ndele fitina ku na liumbia harimwe dunia inu. Njeni livehe ye dunia. Linuba mungu ngujo ya lauze dunia. Lindele fitina mungu ya sali hansi. Haizo rangu mungu wae hatungo kali ndele fitina nzwa lauze.
haina mtume nguo mbo mungu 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 Mwenyezi Mungu akifadhi mtu na ile fitina hilo haukamuruka tujua zabarindi vanu mtu atambe ukanango jo muona umuamin kutujua mkenesha ukene fikira kangu kuna uamini we muona umuamin we muona wende wa muamin mrati tamania wone ndajali mndu yatsitamani yaone ndajali mrati tamani ukangwanzo yaone ndajali nazicho huja ikezi dzubia mru mrake wo mungu haukaika ngo wono ndajale we kutsenda washindane na mru ulona espoir ukangojo paroshinda yo ito we kutswa eka wono ndajale kutsina espoir uka utso paroshinda kutsina ta empursa wala 2% kangojo shinda ndajale babyo ito we kutswa ye espoir nzema peut-être mungu joka uhifadhi bas ndiyo bas shekandawe ne akili yao ne akili uloniyo iyo niwaza ukangojoka ushinda ndajali namba biyo nganzo mra itowe wetswana ukameka tsimono itowe wetswana ngoti espoir nzima uka inshallah ngamaminuka wenda peut-être mungu joni protege yani hifadhi ni mruwe bas peut-être peut-être mungu nda ujue kangu hifadhi wakati hifadhi bas ikangu hungubeshe yo zerema zahe ya uproteje au katuubeshe ya urenzi wangami au kanda jale ya sange swiru kangu wangamizo wangamizo ndajale wotu mnamru wafumza aizo narendeleye sheleye bufundi ntujorina kakati sati jibu ila suala utambanja jibu ye ndajale kana ujua kana ushinda ya rohe wae au kekaba ndajale hajojua ya rohe hajoka roha hale ndajale ikange na posibilite za ushinda ya rohe hajoka roha hale hajoka haroha hale definitive. Shayekati na posibilite za ushinda ya roe. Enamna ya fungwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye malaika wamfungu namna boka ukana ujua ya roe. Ye ngulindo ye amri. Ye ngulindo ye ordre. Ngulindo ye amri. Ngulindo ye ordre. Imagine mwanadamu. Shau wati jini. Hama ibulisa shetwani. Wati jini. Wati shetwani. Shau mwanadamu. Ranzo wakati wa Adam ya tsuporo lamba hendru ya lona mvu na ramanda jale woyi daje imagine ranzo wakati wa Adam siyekli waviri siyekli kume hata mtumeni huya joka huja waje waviri siyekli kume hata waje mtume wa satena nuhu wavire na siyekli wajimtume Hud, wavire na siyekli wajimtume Swali, wavire na siyekli hata wajimtume, hata wajimtume Musa, hata natuangali siyekli, hata waje Yankuba, waje Yusufa, waje Sulaimana, waje Dawuda, waje Jawa, hata wajimtume Fulani, mtume Zakaria, mtume Yahya. Imagine mitume ze siyekli zopi, hata mtume Isa yaji, yaji ya huo mbinguni, hata mtu Muhammad Salama yaji, yaji yafe. Ranzu wakati wata leo yeka japarula mba hindu. Wala katina nzaye. Imagine. Katina nzaye. Wala kadola mba hindu. Wala kajaporola mba hindu. Wala katina nzaye. Wala katusante nzaye. Wala katina haja. Hala langu rengoyo repose. Hala langu repose. Imagine. Hala langu repose. Ngu repose basi. Hafungwa. Ngu lindwa rohe. Ntuju wabu wandupia. Ika beseni mwanadamu besebi di mriye leo kabufu. Wala mru danji. Hauke majini wa ula mba hindu. Mtume harambi, ya majini wa ula mbahidu. Ya mazetwa ni wa hula. Wa ule zibaralat wa hula. Wa urenga uchamfuwa waja wali, ya majini. Wa urenga indini ya mbena mbuzi wali. Majini wa ula mbahidu, kwa nasha ulasha wako hule majini. She mnda haramu andajali. Mranduzu kwa talio ya tu ula mbahidu. Wala katinanza, wala kajaporoswa ninza, wala kajaporoswa ni wadi. Imagine, kajaporoswa ni wadi. Kajaporoswa ni wadi. Ranzo wakati wa Adam. Kajaporo swani wade. Kajaporo kamwade. Kajaporo swani nzaya. Kajaporo tabiha. Ubanyalo ya bunge ya nge tranquil. Nge normal. Nguto linda ya ninko orduri ya janga meze umati. Nguto linda ya ninkiwa orduri ya zube ya nga meze duni. Hizu ya kwede manana mambia nukana. Kamura wanoze hala mazinu pia mrungu njo uhara. Hawkazila hala maradwezi fumbuwa nchwanda nzirepete uka nga wajoka tobiambi, nga wajoka uchamfu, nga wajoka izo sazi jatidi horili. Shayali abaha yinu ndeye mavushi anda jale mdo uchwa. Mbwade zitu, ukorona ya ineye dunia harumwa sekundi.
ima doktori wa huwa tu ushinda wa hunda solisu. Ima doktori wa tu hunda mbarongo yofanya. Ye dunia wanja harimu wa kriz. Wandu wandiso bazizo humala honi. Wabazizo mahala ni pia ni mwanadamu. Ngushangayo ukanda jale shinu tihinru. Ikawu mtume sala sala mahamba ukana. Inkuntu fiku mwaka mkasa mtume ukana. Ikanga minamu ndajale haja faana hajijo. Awamba tijo tosha. Tijo kaswiri ukanga mhimo. Ni gabili ndajale ni renge plasi hai.